Naitwa George Evans Kadori, jina la kazi Agent Mendez, na kwenye umoja wa madalali Sinza mimi ni katibu wa kamati ya nidhamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikidili na kesi hizo za wanaumoja kwa wanaumoja ama wanaumoja na wateja. Tumekuwa tukiziaddress kesi kama hizo na tumezisolve kwa kiasi kikubwa sana ndani ya umoja. Kwa miaka miwili kuna mafanikio makubwa sana tumeyapata sisi binafsi kama umoja. Mwaka jana tulikuwa tumesolve kesi za ndani kama 15. Mwaka huu zimepungua, tumesolve kesi 4 tu za wanaumoja kwa wanaumoja. Sawa, wanaumoja kwa wanaumoja tumesolve kesi 4. Lakini mwaka jana zile 15 kulikuwa kuna kesi ambazo zinatoka nje. Yaani unakuta ni mteja anakuwa amedhulumiwa, analeta kesi yake ndani ya umoja. Ametapeliwa na dalali ambaye maybe yuko ndani ya umoja. Kwa hiyo tunamdhibiti na tunahakikisha kama kuna stahiki zake zote anakuwa anazipata na kesi hizo tumezifanikiwa. Kwa mwaka huu kwa 73% tumeweza kufanya nini? Kupunguza hizo kesi kutoka 100%. Manake watu 4 tu kutoka 15 kwa mwaka jana tumefanya achievement kubwa sana. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa sana. Na yote ni kutokana na huu umoja wa madalali ambao tumeuanzisha. So tunajivunia hiyo. Na kesi ambazo zinajirudia sana ni tapeli ama ulaghai wa aina gani? Kesi zinajirudia mara nyingi sana zinakuwa ni sisi zinakuwa ni kati yetu sisi na wateja. Lakini kesi za ndani ni sisi madalali wenyewe kwa wenyewe. Kuna hiyo, lakini sasa changamoto inakuja kutokana na kwamba kuna madalali wengi ambao wako nje, hawako ndani ya umoja. Sasa unakuta wewe umefanya biashara na mimi, wewe ni dalali ambao uko nje, umefanya biashara na mimi niko ndani ya umoja. Si umeelewa? Wewe hauko ndani ya umoja. Tumetokea mteja labda tumefanya biashara, mteja ameweza kufanikiwa kulipa hela ya udalali kamili. Labda mimi niko mbali, umepokea wewe hiyo hela. Unanidhulumu ile hela kwa namna moja au nyingine. Sasa mimi kukufuata wewe kuleta ndani ya umoja, tasema mimi siko kwenye umoja. Na ndio maana tumechukua vyombo vya ulinzi na usalama kama wenye viti pamoja na polisi kata waweze kutusaidia. Sasa watu ambao hawako ndani ya umoja kwa namna moja, sasa hivi tuna vitambulisho tumeshavizindua, kwa hiyo inabidi wao sasa waone umuhimu kuingia ndani ya umoja ili tunaposolve haya kesi zote tuwe katika mstari mmoja. Ila kesi hizi za nje sisi na wenye nyumba kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu kwamba kuna hela tunakuwa sisi hatuzipati direct. Labda unakuta mwenye nyumba mtoto wake anasema kaa pale chukua ruzuia nusu. Hizo pia sisi kwetu zinatukata kwa sababu hata wewe brother kama ni mteja umekuja umelipa labda 1,000,000 ya udalali. Labda nyumba ilikuwa 1,000,000, umelipa 1,000,000 ya udalali. Alafu 500,000 inabaki kwa mtu mwenye nyumba. Kwanza mimi siafiki mtu alipe hela yote ya udalali. Sawa? Siafiki mtu alipe hela yote ya udalali. Yaani kama mteja tu hela yote 100%, 1,000,000 yote atoe yeye. Tunataka ifike wakati wenye nyumba nao watoe percent kadhaa, wateja watoe percent kadhaa, washare 50-50. Kama kodi ni 1,000,000 ya mwezi, mpangaji yeye anakuja kwenye nyumba atoe 50%, mwenye nyumba naye atoe 50%, wamchangie udalali. Kwa sababu huko ndio mifumo wenzetu wanaofanya kazi. Ili kumpunguzia nani? Huyu mteja baadaye. Kwa sababu sasa hivi kuna kitu kinaitwa deposit. Wateja wanakutana na vitu vingi sana. Analipa kodi ya miezi 6 mpaka 7 ya deposit. Mimi nishakutana na kesi, mteja ameenda kwenye nyumba. Deposit inaambiwa mwezi mzima. Akasema kiuhalisia kuna kitu kinaitwa time value for money. Nikileta mimi 500,000 yangu ukae nayo uizungushe miaka 5 sisi nakaa kwenye nyumba yako, ili ukilipa baada ya miaka 5 500,000 au baada ya miaka 3 500,000 haina thamani the same ambayo nimekupa sasa hivi. Kwa nini kama unaishi wa marekebisho mwezi mmoja kabla sijatoka njoo nyumba yako ikague, sawa? Ikague kama kuna marekebisho tunataka nifanyike, unikate hela, tukubaliane kabla sijaondoka kwenye nyumba mwezi mmoja kabla. Nifanye marekebisho ambayo nataka niyafanye. Sasa kwenye matukio kama haya, kwa nini hamwahusishi wenye nyumba na wapangaji kuja kusikiliza, labda kama mna maazimio wasikie? Huwa mnawakaribisha? Yes, kwa mfano kama leo kuna baadhi ya wenye nyumba wapo na nafikiri baadaye tutapewa nafasi baadhi ya kuzungumza kwa sababu pia ni wadau. Tunasema ni wadau ambao kwenye hii sekta muhimu sana wenye nyumba. Kwa sababu tunataka hata wao kwenye swala la kutukabidhi nyumba kuzisimamia, watuachie sisi, wasiwachie familia si watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu sisi tunajua soko. Sawa? Hata kwenye ujenzi tu wa hizi nyumba zao, sometimes wanajenga nyumba ambazo zinaendana na soko. Sawa? Unaweza kujenga sawa ni chumba sebule jiko, sawa, lakini fundi Joni anakuambia bwana hapa kata chumba kidogo, lakini tunajua mahitaji ya wateja wanataka kitu gani. Kwa hiyo wakitushirikisha hata sisi ni rahisi kuwasaidia kwamba ni namna gani wanaweza kufanya sala kama hiyo.